aliyetutendea mema hakuna kumzuia. Amen. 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 Ingawa walifanya hiyo yote, waliweka vitu yote en place kusudi asitoroke, lakini haleluya alitoka ndani kimuujiza. Maana Mungu wetu ni wa muujiza na Mungu wetu ni wa ajabu. Petro akiwa ndani, inakuwa usiku utakucha, kesho achukuliwe aende atolewe nje auawe. Petro hakuogopa. Amen. Amen. Alikuwa shujaa. Hakukuwa na woga tiko katikati ya askari na anangoja kukuche kesho aende auawe, na najua Yakobo gisi walimkata kichwa. Hakuogopa, hakutikisika. Alikuwa na amani mpaka kasinzia. Amen. Amen. Alikuwa katika mikono ya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, Herode alijidanganya eti namfungia ndani akazani alifunga na kafunga Yesu asiingie. Yesu iko mahali pote. Hallelujah. Iko mahali pote, hauwezi kumfungia. Akiingia yeye tu anaingia, akitaka kusonga mtu wake atafanya, hautamzuia. Amen. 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 Petro akasinzia yake. Kama ilikuwa wewe ungenipata usingizi? Je, ungelipata usingizi wewe? Na uoga ingelimkamata na mashaka yangenyilia, lakini mtumishi wa Mungu Petro hakuogopa. Alikuwa katika mikono mitakatifu ya Mungu. Yesu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya. Mpaka akapata usingizi, akasinzia. Bwana mtu akasinzia. Hakujali kesho nitauawa, hakujali. Bwana Yesu ni wa ajabu sana. Petro na Wakristo, wakati Petro walimshika, walikusanyika katika nyumba ya Maria, mama yake na Yohana, wakiomba Mungu hapo. Unaweza kuimagine walikuwa na roho gani, huzuni gani walikuwa nayo, wanamwambia Mungu, "Why unaacha jambo hili litendeke kwetu sisi watumishi wako?" Walikuwa wanamlilia Mungu kwa uchungu, wanamwambia Mungu, "Why?" Nina imagine hivyo. Na wakimwombea Petro. Amen. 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 Tupo. Tupo. Mungu ni wajabu, hapana kuwa na uoga. Anaweza yote. Basi, usiku, Petro akisinzia, Mungu akatuma malaika wake. Hallelujah. Malaika wa Mungu, ingawa walifunga, hawakumzuia kuingia. Malaika wa Mungu anaingia, puf! Nuru ikaangaza chumba kizima. Amen. Palipo Mungu kuna nuru. Mungu atumike katika giza, anatumika katika nuru. Na ukitumiwa na Mungu, ukitumika na Mungu, lazima nuru itaonekana ndani yako. Amen. Hallelujah. Utakuwa mwangaza kwa wengine wote. Amen. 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 Chumba chote kikajaa nuru. Na akasimama karibu na Petro. Alafu akapiga Petro kwenye ubavu wake hivi, akamwambia amka. Hapo hapo zile chain ama hiyo kamba zilikuwa zinafunga mikono yake zikakatika na kuanguka chini. Haleluya. Ushindi ni wa Yesu. Amen. Chain zote zikaanguka chini na hakuna mtu alizikata, kwa neno tu anamwambia amuka. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akaamuka. Kamba zikafunguliwa, mikono yake inakuwa huru. Hafungwi tena. Alafu akamwambia jivike, vaa viatu yako, weka senture yako ama mkaba wako, alafu vaa na koti yako, na kisha unifuate. Amen. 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 Yesu wetu ni wa bien. Huyo ndiye wa kuabudu. Huyo Yesu ndiye wa kuabudu. Huyo Yesu ndiye wa kuchezea. Na wakati unapochezea Yesu, hapana kujishika-shika. Cheza kama vile amekupa nguvu. Mchezee, maana yeye ni wa bien. Yeye ni wa muujiza. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Petro akafanya kama vile walivyomwambia. Na sisi leo tunaambiwa tuamuke. Wewe ambaye bado unalala, vita vinapaka moto, vita vya kiroho, amuka. Roho wa Bwana anasema amuka. Haleluya. Amen. Amuka. Sio wakati wa kulala usingizi tena, ni wakati wa kuamuka na kujivika. Sasa utajivika nini? Waefeso 6 na mstari wa 11 mpaka 18 nasema, vaeni silaha zote
mpate kupingana na hile za yule mwovu. Maana kupingana kwenu si kwa damu na nyama, ama kupingana na ndugu yako, hapana. Vita vyetu ni vita vya kiroho, na lazima na wana wa kiroho kwa kushinda vita hivyo. Amen. Utajifika nini basi? Kwanza utakuwa na kweli kiunoni. Utakuwa na kweli kiunoni kama senture, kama mkaba wako. Haleluya. Ndiyo yako na iwe ndiyo. Hautakuwa kusema uongo. Ukisema ndiyo na watu wanasema ya, amesema ndiyo. Maana yake ni hivyo. Umesema usha ukweli. Wewe kama mtumishi wa Mungu, hautakuwa sababu za kujitetea. Semesha ukweli ili upate silaha hiyo, ubaki na hiyo silaha. Ni ya muhimu sana. Wakati wa vita ya kiroho, lazima uwe na silaha ya ukweli katika kiuno chako. Hata sisi wa mama, kimwili, tunafunga. Nguo zetu tunazifunga na mikaba kabisa tunakaza. Kusudi nguo isianguke. Can you imagine kama uko natembea, uko nakimbia katika vita. Na kisha nguo yako hukufunga na mkaba, hata kama ni pantalo ya mwanaume, haitaanguka. Itaanguka alafu, utaanza kutafuta kisi tena ya kuishikilia, na adui wanakufuata nyuma, kungoja ngoja uko nashikilia, si watakushika. Basi, kuwa na ukweli. Wewe kama shujaa, wewe kama askari wa Yesu, vaa silaha ya ukweli kwenye kiuno chako, ishikilie nguo yako ili upate kuwa mshindaji. Hiyo ni silaha ya kwanza. Silaha ya pili, uwe na viatu kwenye miguu. Viatu kwenye miguu, uwe tayari kupasha habari njema ya Yesu Kristo. Uwe tayari kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo kwa namna ile yoyote Mungu anakutumia. Kwa mwenendo wako hubiri habari njema ya Yesu Kristo, kwa tabia yako hubiri habari njema ya Yesu Kristo, kwa kuimba, kwa kuhubiri. Haleluya. Hubiri habari njema ya Yesu Kristo. Hiyo ni viatu kwenye miguu yako. Wakati unavaa viatu, hata kama unakimbizwa na adui, hautaogopa njia yenye utapitia, maana una uko siri uko na viatu. Hautaumia miguu yako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni silaha ya pili. Silaha ya tatu, kuwa na haki kifuani. Kuwa na haki kifuani ya kunetralize mishali ya ule mwovu anapoituma isiingie kwenye kifua chako na kukiharibu. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake kuwa na justice. Ushika watu wote kwa usawa. Hapana ubaguzi, kama vile kila wakati pastor anatuambia humu kanisa hili hakuna ubaguzi. Sisi sote ni sawa. Na mbele ya Mungu sote ni sawa. Hapana kumubagua mwenzako eti sababu yeye hana mali. Hapana kumubagua mwenzako eti sababu hivi na hivi. Hauna justice ndani yako. Hauna hiyo silaha ya haki hauna nayo. Kamata mtu kama vile Mungu alimuumba. Ni mtu mwenzako, mshike kama vile alivyo, ili upate kuwa na hiyo silaha na uendelee kwa kazi ya Mungu. Amena. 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 Alafu wokovu. Wokovu wako hapana kumchezea. Wokovu ambao uko nayo uliupata kwa Yesu, ndiyo kofia kwenye kichwa chako, na ni kofia ya chuma ambayo kama askari unavaa kwenye kichwa. Hata wanatuma mishale na mnagadi inafika kwenye kichwa chako, haitapenya kwa kuharibu kichwa. Haleluya. Wokovu kamilifu wa Yesu Kristo. Wokovu ambao umepata kupitia bei ghali ya damu ya Yesu Kristo. Shika sana wokovu huyo. Hapana kuchezea. Leo uko mkanisa, kesho uko nje. Leo unatangatanga. Wokovu unautupa kwanza, unaweka chini. Bwana Yesu akuhurumie sana. Baki mwaminifu mbele za Mungu. Uwe na hiyo kofia kwenye kichwa chako, ili katika vita ya kiroho mishale isipenye kwenye kichwa chako. Bwana Yesu atusaidie. Silaha ingine, kuwa na ngao ya imani. Kuwa na imani. Imani kama ngao ambayo unaweka mbele. Ukiona waskari, wakati watu wanafanya maandamano, watu wanaanza kuwarushia mawe waskari ama wa polisi ambao wako hapo,